msikilizaji kumbuka unasikiza Radio R kutoka Mundelsheim popote ulipo jioni ya leo. Karibu sana kwenye studio. Sisi hapa ni zilizopendwa. Bas, muziki huu unanikumbusha sana DJ enzi zetu zile. Enzi zetu mimi sijui ni zipi, lakini wazazi wetu tukiuliza ngoma walikuwa nasikiza, basi ilikuwa ni hii zilizopendwa. Sisi zetu sijui tutakuja kueleza watoto wetu lini. Bas, jibu tutakao hapa tu ni nyimbo zilikuwa tu ni tricky day kwa sababu hapa sijui ndaeleza mtoto wangu ukigeuka nyuma pia ni tricky day, lakini tajaribu tu kueleza, lakini atajua kweli ilikuwa ni tricky. Basi nasikia tuko na msikilizaji hewani. Hello Radio R. Hello. Ya jambo, unaongea na nani? Unaongea na Mamle. Mamle, unatoka pande gani? Natoka Stuttgart pande ya Degerloch. Asante sana. Unasikiza Radio R kutoka Stuttgart Degerloch. Ungependa kuambia nini wenzako wanaosikiza Radio R? Ningependa kuambia waendelee kusikiza Radio R kwa zinashuleta karibu na nyumbani. Sana sana wa Kenya wa nyumbani. Inawaleta karibu na nyumbani. Asante sana. Basi tuma ujumbe kwa sababu unaelewa unatoka pande za Bukusu pale. Ningependa kuwasalimia dada zangu, wajomba zangu walio nyumbani, na ningependa kuambia watie bidii kwa kazi. Watie bidii kwa kazi na chochote wanachofanya. Asante sana Mamle. Basi song unataka tukuchezee ni gani? Ningependa mnichezee nikupe nini ya Otile feat Aslay. Hii imeweza kutokea masaa mawili yaliyopita msikilizaji. Na unadedicatea nani song hii tafadhali Mamle? Asante sana kwa kupiga simu Radio R. Basi endelea kusikiza radio. Basi naarifiwa ya kwamba DJ siji kama tuko na ngoma yake Otile Brown ameweza kutoa masaa mawili yaliyopita. Ngoma hii kwa wasikilizaji ndio watakosa. Ngoma hii kusikia. Basi Mamle, asante sana kwa kupiga. Nasikia DJ anasema DJ Divina behind the desk, ngoma yako bado inachezwa sasa hivi. Baba. Kikia chapweza mtoto fundi umeniweza, sinyi ata mchuzi wa pweza, ila mechikali kwenye kokoto na teleza, wachawi bado hawajaweza. Mpenzi mzazi, ngoma hii imeweza kutoa masaa mawili yaliyopita. Otile Brown na shirikisha Aslay.